hii picha ilikuwa kwa mtandao. Sasa pia tunataka Wakenya waone picha ya yule ambaye anahusika kwenye haya mambo. Sasa yule ambaye anahusika kwa nini? Kwa hii mambo. Kwa kuuzia wananchi na wasafiri nini? Ena biashara. Mnaona? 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 Siri kwa nyeusi. Ndio kile kama odobai. Kasa yake ndio hiyo. Ah, ndio ndio kusema hivi. Lege tolo ndio ndio alenga. Galenga. Ndio kile kama wewe. Ale doka na ni dirai gore hoy na mun. Ko gore da tweki atiri. Ye ko iga atiri. Ugo hoyga. Kamati we radu. Kere ere ke. Kuna baadhi yenu ambao wanafanya biashara ambayo si halali. Sasa nasikia avocado tu pia kuna mandizi ambayo utaona rangi yake ni kama hii. Yaani kuonyesha kwamba yameiva vizuri sana. Kumbe yamedungwa sindano na kemikali. Manake unafanya biashara haramu na pia unahatarisha maisha ya mwananchi. Sawa sawa? Sasa tuko hapa leo ndio tuweze kubaliana kwamba biashara ya hiyo haiwezi endelea. Na kwa hivyo nyinyi mtachagua kama wafanyabiashara hapa. Mwanzo tunatambua kama wafanyabiashara. Na tunafurahia ile kazi ambayo unafanya. Kwa sababu nafanya ile kazi ndio muweze kupata riziki, ndio muweze kupata chakula, ndio muweze kusomesha watoto. Si ndio? Na wale ambao ni vijana pia wasiende kwa mitego ya kuwapiga watu ngeto wakitafuta nini? Kwa hivyo tunaunga mkono, lakini tungependa mfanye biashara ambayo ni halali. Na biashara ambayo haitaumiza mwananchi, haihatarishi nini maisha. Watanunua hata zamani kulikuwa hakuna. Kuzia mwananchi ile kitu ambayo imekomaa. Si ndio? Labda wakati mwingine mnapaka rangi ndio tuone kama imefanya nini. Lakini nyeusi imekomaa na ndani imekomaa. Kwa nini wanatuuzia kitu ambayo imekomaa? Haya, isitoshe. Tuna avocado zingine hapa ambazo ni za wizi. Sawa sawa. Tuna avocado zinaletwa hapa kwa soko na zimeibiwa kwa mashamba ya wenyewe. Digo, nema. Sasa unapata kwa sababu ni za wizi, pia mnakuja kupaka rangi ndio sasa mfiche fiche. Hii mambo yote tunajua. Na lazima mkome, lazima muache mambo ya wizi ya matunda na vyakula kwa shamba. Sawa sawa? Ya, kwa sababu sasa mahali tumefika, tutakuwa tunafuatiliza mpaka kwa soko. Wewe utuonyeshe mzee, hii avocado ulitoa kwa shamba gani ama umenunua kwa nani? Hivyo ni vizuri. Waigwa? Kwa hivyo sikuja hapo simame na nini na papaya ambayo umechuna kwa shamba na mwenyewe mzee. Sasa usikuja na mandizi kumbe mama hujatoa kwa shamba yako na hujauziwa na mwenye shamba. Sawa sawa? Sasa mmefanya tuamulike, tutaamulika.